Leo hii ndani ya Nyota la Sport, mie Brian Mose na mangazia mchezaji Benson Ocheng Omala. Omala ni mchezaji wa sasa wa Gor Mahia, timu ambayo inashiriki ligi kuu taifa Kenya, na ndani ya msimu wa mwaka 2022-23 ambao unaendelea kwa sasa ndani ya ligi kuu taifa Kenya, Benson Omala amefunga mabao 19, lakini msimu bado haujatamatika, ila kwa sasa yeye ndiye mfungaji bora. Awali alikuwa mchezaji wa Western Stima, na itakumbukwa baada akiwa mchezaji wa Western Stima alikuwa msomi katika shule ya upili ya Kisumu Day. Pia alisafiri kuelekea maeneo ya Swedish alikoichezea timu ya FC Linkoping City. Na Benson Omala alizaliwa Oktoba 16 ikiwa ni mwaka 2001. Kwa sasa Benson Omala amegonga vichwa vya habari. Hii ni baada ya kocha mkuu wa timu ya taifa Kananda Harambee Stars ya Kenya Engin Firat kumwacha yeye nje kwenye kikosi ambacho kitasafiri kuelekea maeneo ya Iran kucheza mechi ya kirafiki, ikiwa ni mechi kati ya Iran dhidi ya timu ya taifa Kananda Harambee Stars ya Kenya. Kwa sasa maswali ni mengi kwa kocha Engin Firat. Kwa nini alimwacha nje mchezaji huyu ambaye hadi dakika hii ndiye amefunga mabao mengi ndani ya ligi kuu taifa Kenya? Lakini kwa kaye Benson Omala amesema ameisha washukuru wote aliyokuwemo nao kambini na amewatakia kila laheri kwenye mechi hiyo ya kirafiki dhidi ya Iran. Benson Omala yeye sasa amesema amebadilisha gia na atarudi ndani ya msimu wa mwaka 2022-23 wa ligi kuu taifa Kenya ambao unaendelea, aendelee kufunga mabao ili msimu utakapotamatika akuwe yeye ndiye mfungaji bora. Kumbuka msikilizaji, sambamba na mtazamaji, unaweza tufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook Sports Eye Kenya, Twitter Sports Eye Kenya, sambamba na Instagram ikiwa ni Sports Eye Kenya. Sasa tamati nimefika, mie Brian Mose, tukutane siku nyingine inshallah.